Haya, achana nayo, achana. Nakaribisha mheshimiwa Salasya anene na atoke na vijana wake. Hii ni heshima. Haya. Mimi sina mambo mengi. Nimekuja hapa kwa sababu mheshimiwa Godliver alikuwa rafiki yangu. Na mimi najua wakati mheshimiwa Godliver nilipata habari, nilikuwa kiongozi wa kwanza kuja kuleta rambirambi zangu. Na ingekuwa makosa sana kama leo kuja hapa. Sababu mimi ni kiongozi wa huku na mimi kwa hapa. Sasa mimi nimekuja tu ili ya kwamba mheshimiwa Godliver ajue na tumuombee Mungu akaweza kuweka roho yake malipema. Lakini hizi maneno mengine mingi mimi sikomo na sisi hatutatishwa kuotishwa na mtu yeyote. Hiyo tumemaliza hivyo. Asante. Haya, mheshimiwa Senator Khalwale, kuja nena na watu tuelekee. Sio mamaliza ama bado? Mheshimiwa Nabulindo amemaliza, mheshimiwa Senator Khalwale.